inauma sana. Inakumini tuarisho kweli mtu ni kitu ili hapa Supersonic Records. Yeah, Italian production. Yeah. Inasikitiza kwa ni mezoea kutunia nyeza wao wa mezoea. Nizia gani tuipatea kutokea. Inasikitiza kwa ni mezoea kutunia nyeza wao wa mezoea. Nizia gani tuipatea kutokea. Yeah, nilisaliwa kumbe, nilitumwa kupeana ujumbe. Kwa hivi vyote viumbe, uwezo wa kwamba nitunge. Nilipeane huu ujumbe, wasikizia kwa makini. Hii ni kama taarifa mbali. Usingoje upate na zali, ndo ujue kwamba ni hatari. Wategea kwa makini, hata kama uko kwa gari. Nyumbani ama mitaani, usifikirie huu ni utani. Ni ujumbe wenye uzani, yani kubwa tupwani. Tumekaliwa toka zamani, ya hii haiwezekani. Kama una biashara ni kila siku ni hasara. Na kama una kazi biashara pia kutoa wanaleta ujuaji. Haya mambo kukwetu yamekuwa kama kazi. Tunadhulumiwa na macho yakiwa wazi. Wando wenye mapesa na wando wanatutesa. Na wanaichi bado wanacheka, wamezoea kuteseka. Na hao tunawasema wengine wanaishia kwa pwani. Kwani uko magorofani, wameanza toka zamani. Ya hii haiwezekani, tuamkeni watu pwani. Yeah. Tuamkeni watu wa pwani. Ja, tuamkeni watu wa pwani. Inasikitiza kwao ni mezoea kutunyenyeza wao wa mezoea. Ni njia gani tuipatea kutokea. Inasikitiza kwao ni mezoea kutunyenyeza wao wa mezoea. Ni njia gani tuipatea kutokea. Usaidizo watu wa bunge wanatuletea magunia kunde. Na wanapunde sipunde, wanapunde kutoa makura. Hamtuona yangu sura, mambo yenu ni magudua. Mtawacha mkisuasua, ardhi zinazidi kuuzwa. Na wanakuja kutufukuza, na bado tu hapa ukubwa. Patapi mwenye kuimiza, wasiendelee kutumiza. Na shangaki wa majukwani, wanaongea kuhusu amani. Na wando wanatunyima amani, na wanaenda makanisani. Tumebaki na mawazo, shida tutabaki nazo. Ingawaje bidii tunazo, hicho ndo kinachotupunguzia mawazo. Mawazo, mawazo. Inasikitiza kwa ni mezoea kutunyenyeza wao wa mezoea. Njia gani tuipatea kutokea. Inasikitiza kwa ni mezoea kutunyenyeza wao wa mezoea. Njia gani tuipatea kutokea. Tumezoea kubembeleza, kuna mambo mengine wenyewe ndo tunayongeza. Si wakati wetu, tumezoea kubembeleza, kuna mambo mengine wenyewe ndo tunayongeza. Inasikitiza kwa ni mezoea kutunyenyeza wao wa mezoea. Njia gani tuipatea kutokea. Inasikitiza kwa ni mezoea kutunyenyeza wao wa mezoea. Njia gani tuipatea kutokea.